Siku moja baada ya Tanzania na Kenya kuadhimisha miaka 20 tangu kutokea kwa shambulio la mabomu katika balozi za Marekani, Dar es Salaam na Nairobi, tumezungumza na Balozi Adadi Rajab aliyekuwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI, akiwa na jukumu la kufuatilia tukio hilo kwa ukaribu ili kubaini waliopanga kulitekeleza. Balozi Adadi anaeleza hali ilivyokuwa baada ya kutokea kwa shambulio hilo na kibarua alichokuwa nacho wakati huo wakishirikiana na shirika la upelelezi la Marekani FBI. Lilitufundisha namna ya upelelezi, kufanya upelelezi wa kisayansi, forensic investigation, kwa sababu tulikuwa tunafanya lakini tulikuwa hatuna vyombo, na tulikuwa tunafanya lakini tulikuwa hatuna ujuzi mkubwa. Lakini kutokea pale ilibidi kujenga idara ya upelelezi ambayo mpaka sasa hivi imeweza kuimarika vizuri, na wapelelezi wameendelea vizuri na kazi zao. Marekani waliamua kutusaidia kwenye mafunzo kutokana na kutuona kwamba upelelezi ambao tuliufanya wakati ule uliweza kugundua mapema sana, kiasi ambacho Marekani wenyewe walishangaa kwamba hawa watu wamewezaje kugundua kiasi hicho. Lakini waliweza kutugundua pamoja na kutokuwa na vifaa ambavyo ni imara, lakini tuliweza kufanya, tukagundua tukio zima, ni nani ambao wamefanya tukio hilo, ni watu gani, wametoka wapi. Kwa hiyo ile ilitusaidia sana, lakini kilichotustishisha zaidi ni kuhusika kwa Watanzania wenzetu ambao walihusika kwenye hilo tukio na ambao walipata mafunzo ya kigaidi nje ya nchi yetu ya Tanzania.